Mtazamaji wa BNH Online TV, karibu sana kama ndio kwa mara ya kwanza unajiunga na sisi. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu nyingi zinazoendelea Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi ni Haleluya Benjamin na hapa kuna story mpya iliyotokea leo Tanzania ya ndege ya Precision Air kuweza kupata ajali katika ziwa Victoria. Mpaka sasa mganga mkuu wa mkoa wa Kagera Dr. Isesanda Kaniki amesema hadi sasa ni watu watatu waliofariki kutokana na ajali hiyo ya ndege ya Precision Air iliyotokea asubuhi leo ziwa Victoria wakati ikitua. Na watu hao ni wanaume wawili na mwanamke mmoja. Na nukuu anasema tumepokea ndugu zetu 26 wakiwa hai, wanaume 17, wanawake 9, lakini pia wamepokelewa ndugu zetu watatu wakiwa wamefariki, ambao ni wanaume wawili na mwanamke mmoja. Lakini pia uokoaji bado unaendelea. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema anaelekea Kagera ilipotokea ajali ya ndege ya Precision Air, ambapo amesema abiria 26 wameokolewa, na ametoa kauli hiyo leo katika zoezi la kuwekwa wakfu kwa mwangalizi wa makanisa ya Baptist Tanzania, Askofu Arnold Manase. Rais Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za rambirambi. Na hapa na nukuu, nimepokea kwa masikitiko taarifa ya ajali ya ndege ya shirika la Precision katika ziwa Victoria mkoani Kagera. Natuma salamu za pole kwa wote walioathirika na ajali hii. Tuendelee kuwa wavumilivu wakati huu zoezi la uokoaji likiendelea, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Haya ni maneno ya kwake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama salamu za pole kwa kile kilichotokea ziwa Victoria mkoani Kagera. Endelea kuwa na sisi mtazamaji wetu ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi zinazoendelea Tanzania kwa kusubscribe YouTube channel yetu.